Nao viongozi na washikadau katika sekta ya usalama kaunti ya Elgeyo Marakwet wamesuta vikali mauaji ya wanafunzi wawili wasichana waliouawa kwa kupigwa risasi na magaidi siku kadhaa zilizopita. Mbunge wa Tiati katika kaunti ya Baringo William Kamket ameitisha mkutano wa kutafuta suluhu dhidi ya uhalifu wa wizi wa mifugo ambao ni washukiwa wakuu wa vifo hivi. Aidha, mkutano huu umelenga kusaka amani kauntini humo. Mkutano huu umefanyika katika eneo la Kusitei. Kamket: wazee vijana wenzao washikane wote, waende watafute wa vijana washikao na wapeana wa katika serikali. Hiyo maneno ya kijinga ya kwenda kuua watoto wenyewe sisi hatukubali. Tumekasivu hiyo kitendo ya juzi na hatuko ndani, na tunaomba kabisa watu watumie njia yoyote ya kuwashika wakora kusudi amani irudi na tuishi na Marakwet kwa njia ambayo inafaa. Huu mkutano imeamua, imekuwa ni uamuzi ya kwamba mambo ya wizi imeisha. Imeisha kutoka leo. Na watoto wetu wamekubali kwamba wataendelea kuchunga ng'ombe yao kwa amani, na kila mtu ataenda kuchunga ng'ombe yake ile alipeleka kule mlimani, arudishe yale wale ng'ombe yake, sio tu kuleta ya mtu. Na ndio maana sisi tumefika hapa kuhakikisha kwamba tuongee, tuelezane, tuelimishane kwamba tutaweka amani, kwa sababu tumekuja ugenini kwa malisho. Na kwa vile tumekuja kutafuta malisho, yale malisho tu ndio tumekuja kufuata hapa, tufate malisho na turudi kwetu nyumbani mvua zikirudi.